Na mnatumai ubuheri wa afya na siku yako imekuwa njema. Asante sana kwa kujiunga na kipindi chetu cha maisha ya ndoa ambacho kama kawaida kinakujia mara hiyo kwa wiki siku hii ambayo iko na baraka kem kem. Na nikakwambia nahisi nimeheshimika kuwa na watumishi wa Mungu waliotiwa mafuta na ni Bishop Mwando pamoja na mke wake Pastor Jacqueline. Wakawa yeye anafanya kazi ya kuzungusha sufuria, vikombe. Hata ukimwona hivyo na upako huo, watu hutoka mbali. Na mke wake alikuwa mwalimu. Haya basi, wakati ulirejea, biashara sasa ilikuwa ni ile ile ama ulibadilisha? Nibadilisha biashara nilipotoka huko, nikakuja nikaweka duka ya kuuza nyama hapa Nakuru. Butchery. Na ikaendelea sana. Kutoka hapo nikaweza kujenga baka nyumba ya kuishi. Alafu kutoka hapo sasa nikaingia huduma, nikakuwa pasta sasa. Na baada ya kuwa pasta nikawachana na ile, nikawachana na butcher, nikaingia full time sasa. Ngoja tu kidogo, kwa sababu unajua that is a whole transition. Ile butcher ilikuwa inakuletea fedha ama ilikuwa pengine inakuletea mapato aina gani? Ilikuwa inaniletea fedha kwa sababu unaona niliweza kupitia kwa hiyo butcher kununua plot na nikajenga nyumba mzuri ya kuishi. Kwa hivyo ilikuwa inaleta pesa. Lakini vile mwito ule Mungu aliniita nao, ilikuwa niwache hiyo. Kabla hata sijawacha, nikafanywa mchungaji. Baada ya kufanywa mchungaji nikiwa nayo, mama mzazi akatumwa na Mungu, alikuwa na huduma ya unabii. Kaambia nenda mwambie Mwando wa kwamba yeye sijamuita akuwe kwa butchery na akuwe mchungaji, kwa hivyo aweze kuacha. Na ikachukua kipindi karibu mwaka moja tukisukumana, akaenda baka hata kwa mkubwa ya dini yetu Apostle Irongo kumwambia kwamba nimemwambia huyu vile Mungu ameniambia mara mbili amenituma na haski. Na akaniambia sasa kama Mungu amesema hivyo. Nikamwambia ni kweli Bishop, ni kweli, lakini sasa nashindwa nitaishi maisha gani? Sijawahi kuzoea maisha ya kupeo, maisha ya kuomba. Nimejifanyia kazi mwenyewe. Sasa kuna ile hali ya kungoja pengine mshahara pengine kutoka kanisani au sadaka, ilikuwa ni ngumu kwako? Ilikuwa naona ni ngumu. Tena unajua siku hizo miaka hiyo wachungaji walikuwa wanachukuliwa ni watu wa chini sana. Sasa ukiangalia si kama sasa, ilikuwa tofauti. Wachungaji ilikuwa tu ungeona ni baskili, pengine mwenye ameendelea ni mwenye na kagari mzee. Kwa hivyo ukaona hiyo transition ni ngumu kidogo. Nikaona ikakuwa ni ngumu, ni balaa kidogo, lakini ulikubali mwito. Nikakubali baada ya kusukumwa, nikakubali kuacha. Na kama mjomba wangu aliona ni kama nimekuwa mwenda wazimu, akaniambia sasa hii shida unataka kuingia. Unaona vile watu wanaingiaga huko, vile wanapataga shida. Lakini nikasikia ile mwito kanisukuma, na baada ya kuongea na yeye tukaona ni sawa. Nikawachana naye. Kwa hivyo maoni yako yalikuwa yapi wakati alikwambia pengine anataka kuacha kazi ya butchery au biashara ile ingie katika full time, na vile ambavyo anasema wahudumu wa sikio waliangaliwa kama kitu almost watu wa chini sana? Lile jambo, I think the driving force yenye ilikuwa ndani pia yangu, because ni vile Bwana ni kama Mungu alituita pamoja, kila mtu ana msukumo ule wa mwito. Kwa hivyo aliponiambia, nikamwambia if God is calling you to full time, just let go, kwa sababu hamtaweza kupush na Mungu. And so we agreed together ya kwamba whatever is coming, we shall be together. Oh, and probably there's a couple that is watching you, and that place of agreement is really difficult to get to. But pengine mmoja anasikia ameitwa, mwingine ananikuruka kichwa, au mwingine amekuwa mwenda wazimu. What word would you have? Because I know you're a man of God, niko na usia kuhusiana na watu kama wale. Kile ningetaka kueleza wake sana, hasa kwa sababu kwa wamama ndio inakuwa ngumu sana. Na hapo mzee amekuja amekwambia kwamba nasikia Mungu amenisukuma niingie full time. Ningeleta tu kuambia wake wa mama ambao wanasikia kwamba wakubali, kwa sababu Mungu anapoita mtu anajua barabara ile itamuendesha. And nobody has ever suffered ama akajuta kwa sababu alimtumikia Mungu. Hakuna mtu katika dunia hii amewahi kuteseka kupita kwa jangwa kunako. Kunako muda hata sisi tulipita jangwa. Tulipita, kuna wakati tuliishi
mpaka ninajuta mwenyewe nasema sasa kwa nini niliwacha kama mwanadamu unajua za moja kwa moja yeah, kama mwanadamu unasikia kwamba nikaa nilifanya makosa saa zingine nikiona sina hera na kuna mambo anataka na watoto na sina mpaka na hivi nikiwa peke yangu hata kama siwaambii nasema nilikosea ni kweli nilikuwa sawa ama nilikosea biashara yako ya butchery vile kwenda na wili kabla kuliko wako na ningetaka kuambia kwamba transition hiyo ndio kuna zile setback kidogo lakini Mungu anarudi anashika mtu na anaweza kumuinua. Na mwacha kidogo tupate kusema na wewe kuhusiana na wakati ambao amepata kugusia wa changamoto kidogo kidogo wanasema challenges wakati ule wa transition hiyo. Ulikuwa mwalimu. Probably you didn't tell us what you're earning but ilikuwa ni pesa nyingi au ni kidogo? Ilikuwa ni kidogo sana kwa sababu tayari nilikuwa nalipa loan. Sasa most of the money was going to the loan. And then tulikuwa na mtoto kwa nursery ambaye tulikuwa tumechagua tu a good nursery by that time nursery hiyo ilikuwa inalipo 4000 na actually my whole salary that time yenye ilikuwa inabaki ilikuwa 4000 baada ya kulipa madeni zote so what we could do I could take first one thing I had learned is to give first my tithe and was all tithe sasa tukilipa tithe yenye inabaki ndio nalipa shule so kama nitalipa twice a term lakini I had to do that baada ya hiyo sasa tunabaki bila chochote kwa nyumba na vyakula sijui mlikuwa mnatoka mnatoa wapi ama pengine pesa za matumizi yenu ya kila siku hatuishi kwa imani kuna nakumbuka kuna wakati tulikuwa tukienda nyumbani hatujui tutakula nini mjua tujui tutakula nini hamna hera kabisa kuna siku tulikuwa nakumbuka tukifungua Mungu aweze kututoka hiyo kuna siku tuliteremka naye tunatoka kanisani hatuna chakula tumefunga siku tatu na tunaenda kufungua na hatuna chakula Heko bado kwa wakati ngumu sana what did you do probably to try and add to your income okay that is the time now nikiwa shuleni though it was not allowed iko kwa imekubaliwa lakini ilinibidi nipike mandazi as a teacher na vile walimu hata sasa na siku hizo walikuwa na heshimika sana ehe Sasa ikanibidi ninapika mandazi na zile mandazi ninaenda nazo shule. So I could give my daughter, our daughter who is in that time alikuwa standard 7. Yeye ndio angeuza because as a teacher I could not sell. Anauzia watoto wenzao. And then at least every day we could get 100 shillings. And survive on that? And survive on that. Hey, for transport and food. I can imagine the transition especially if at least mko mekuwa stable. Yeah. Na rent how about rent na mambo yamebadilika? Tulikuwa sasa hiyo tumejenga nyumba yetu ndio hiyo anasema. Kupitia sasa biashara ile. Yeah, lucky enough tuko tumejenga nyumba yetu kupitia biashara. Yeah, that clearly tells us that basi biashara ilikuwa ni nzuri. It was quite a sacrifice It was a sacrifice. Wow, basi mkaendelea na pengine kuna changamoto mlipata kutuguzia wakati tulikuwa tunabariki kidogo, wakati ambapo alipata kuwa mgonjwa. Unaweza ukaanza kidogo tu kutueleza ni ugonjwa upi alikumbana nao? Yeah, baada ya kukaa na tumeanza kuwa stable na tumekuwa kanisani vizuri. Shetani na yeye sasa habari ya kupitishwa kwa jango imekwisha maisha yamekuwa mzuri tumefurahia hata watoto wameona kuwa kazi ya uhubiri ni mzuri kwa sababu wamesoma baka university wamesoma parallel wakaona kweli hata kazi ya mchungaji sio mbaya baada hiyo ndio sasa tukapata changamoto ambayo tulikuwa nayo kwa maisha akakuwa mgonjwa 2011 2011. Na uliniambia sio ugonjwa moja, sio mbili, sio tatu, sio nne. Kabla tu uguze, ilikuwa magonjwa. Ilikuwa magonjwa magumu sana. Ya kwanza ilikuwa ni pressure, diabetes na arthritis. Na arthritis hii ilikuwa walitulipotembea kwa madaktari wote walisema it's not a common arthritis. Sasa ndio ilibidi waturifaa nje. Na moyo wake pia kwa sababu ya magonjwa haya ulikuwa umeanza kufimba na unajaa maji. Sasa ilikuwa ni mambo maine magumu sana. Wow. Na mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi ndani ya kipindi cha Maisha Ndoa. Jina langu ni Supo Aroi nikiwa na Bishop Mwando na pamoja na mke wake Pastor Jacqueline wakitueleza changamoto za ndoa ambazo walipata kupitia magonjwa manne. Diabetes, arthritis, ugonjwa moyo kujaa maji na pressure. Tunarejea baada ya muda usio mrefu tutakuwa tukichambua haya kwa undani zaidi.
for better, for worse, till death do us part. Maisha ya ndoa.